umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Yesu, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Tungekuwa tunasema nini mbele zako? Hakika wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu unayeturehemia usiku na mchana. Unatutazama kwa udhaifu tulionao. Unatutazama kwa namna ya mateso tulionayo. Na Mungu unatuhurumia. Na unatutafuta usiku na mchana. Unatutafuta ili Bwana upate kutukomboa. Hauridhishwi na madhaifu tulionayo. Bwana unachukizwa na udhaifu tulionao. Unachukizwa na dhambi tulizonazo. Unachukizwa na maovu ambayo tunakutendea Bwana. Mungu unachukizwa na udhalimu tulionao. Wewe Bwana unachukizwa na kila hila ambazo Bwana tunazitenda. Lakini kama sio wewe Bwana, sisi tungekuwa wapi leo? Tungekuwa tukiendelea kudumu katika mateso. Wengine wangekuwa wamefariki, wengine wangekuwa wako katika hali ya mateso zaidi. Lakini Bwana, wewe umetutazama ukatupa kibali cha kusogea mbele zako, ili Bwana tupate rehema mbele zako. Maana Bwana umesema tukikaribia kiti cha rehema, tuweze kupata neema ya Bwana. Na si Mungu, tumesikia sauti yako. Tumeamua kuja mbele zako Jehova, ili Bwana tuweze kupata rehema na neema yako kutoka kwako ewe Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya heshima yako. Asante Mungu kwa ajili ya huruma yako kwetu sisi. Asante Bwana kwa ajili ya kuona mizigo tulio nayo. Ee Bwana, sehemu pekee ya kuitua ni mahali hapa ewe Bwana. Asante Mungu kwa sababu umetutoa katika mateso, katika ziki, katika magonjwa. Bwana ukatuleta mahali hapa. Asante Jehova, maana ni Mungu kweli. Ndio maana Bwana umeruhusu hata wengine waweze kukusikia kwa njia mbalimbali, ikiwemo radio Upendo ewe Bwana. Wengine wamekaa katika vitanda vyao wanakusikia ewe Mungu ukisema nao kwa kupitia radio hii ya Upendo. Wengine ni katika njia mtandao. Mungu, wote hawa ni watu wako, na si Mungu tunasogeza mikononi mwako ewe Bwana, ukapate kusikia kilio chao, ukapate kusikia
kusikia haja ya mioyo yao, ukapate Mungu kusikia mahitaji yao ya kila siku. Walio wagonjwa Jehova, ukapate kuwaponya, kwa kuwa Bwana ni Mungu ponyaye. E Bwana, walio katika mateso ya vifungo, wengine wanatafuta haki zao, Jehova, e Mungu mwenye haki yote, Mungu kaonekanie, e Bwana, ukaonekanie katika mateso yao, ukaonekanie katika kutafuta haki zao. E Bwana, wewe ni Mungu unayesikia zaidi. Jehova, wengine wanatafuta kazi usiku na mchana hawalali, mateso yamekuwa mengi, kusoma wamesoma lakini kazi hakuna. Bwana, ukafungue macho ya rohoni, wakazione fursa na wakuziendee Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Wengine wamekata tamaa, e Bwana, ukamfariji kwao. Wengine e Bwana mahuzunishwa, wamehuzunishwa na mateso wanayopatiwa. E Bwana, wengine wamekosa kibali, Mungu kawape kibali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Bwana, wewe ni Mungu usiyopenda kumpoteza hata mmoja. Tazama mahali hapo wamekuja vijana wa kike na wa kiume, wakina baba na kina mama, wengine wamkuja na watoto wao. E Mungu, katika msalaba wako ndiko palipo na ukombozi. Tunakusii damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ukombozi ya maisha yetu. Mungu, damu hii ikawaendee na kuwakomboa, ikawafungue katika mateso. Wengine ni mapepo yanawatesa, wengine ni nguvu za giza na ushirikina. E Mungu, ukawafungue watu hawa. Wengine wamekataliwa, Jehova ukawakubali kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako Jehova. E Bwana, tukurudishie nini wewe Bwana? Tunaomba ututazame kwa jicho lako la huruma, utufute machozi tulionayo. Lakini pia wengine Bwana, kwa mahali hapa, kwa sababu wanataka kutengeneza uhusiano wao na wewe. Bwana, Bwana unayesikia, tazama, wanataka kurejesha uhusiano wao na wewe, Mungu wa mbinguni, kwa sababu wamegundua ya kwamba walipoteza uhusiano huu na wewe kwa njia ya dhambi. Leo wamekuja katika madhabahu hii kwa sababu wanataka kurejesha uhusiano wao uliopotea. E Bwana, ukasikie, ukasikie maombi yao wanapokujia kwa njia ya toba. Mungu, ukasikie maombi yao, ukasikie maombi yao, e Bwana, ukasikie maombi yao Jehova, wanaporejesha uhusiano wao na wewe. Bwana, ukasikie maombi yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wengine Bwana wamekukimbilia Bwana ili wasiaibike, maana walikokuwa kulikuwa kuna mateso. Wengine walienda katika njia isiyokupendeza Bwana, wakifurahishwa na mambo ya ulimwengu huu, lakini leo wamegundua ya kwamba starehe hazina maana kwao, ila wewe Jehova, kwako ndiko kuliko na maana na tumaini kubwa kwao. E Mungu, ninakusii kwa mkono wako Bwana, ukawapokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Bwana, tunawaombea wote wanaolisikia neno lako jioni hii ya leo, kwa maana Bwana umetupa neno lililo jema ya kwamba ipo dhambi ambayo inaondoa halisia wetu na kutuingiza katika hali ya mateso. Jehova Mungu, tunakusihi ukatusaidie, na tunamkabidhi mtumishi wako ambaye atakayesimama jioni hii. Ulimtumia vyema katika vipindi vilivyopita, na asubuhi ukamtumia vyema kwa ajili ya ujumbe wako, na sasa ni kipindi kingine cha jioni. Mungu, tunakusihi wewe kwa mkono wako na kwa nguvu na mamlaka yako Jehova, ukasimame peke yako, ukasimame peke yako, na neno lako lililo kweli ya kweli, Mungu, likapata kusikika, na macho ya rohoni yakapata kufunguliwa kwa ajili ya watu hawa, milango ya fahamu iliyofungwa Bwana ikapata kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunasimama kinyume na kila nguvu na mamlaka ya adui, kila nguvu za kipepo, nguvu za ushirikina, nguvu za magonjwa, kwa jina la Yesu, zinazoweza kuharibu usikivu katikati ya watu hawa. E Bwana, tunasimama nazo kinyume kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Bwana apokea sifa na utukufu. Na sasa Bwana, tunaomba uturuhusu tukuabudu wewe, lakini Bwana pia tulisikie neno lako. Tunaomba ututakabali, ututazame sote tulioko mahali hapa, maana tumekuja na mizigo, lakini pia wengine tumekuja ili tutengeneze maisha yetu na wewe.
tupate uhusiano ulio bora na sahihi kwako e Bwana. Utusikie na utuone e Bwana. Utumie vyombo hivi vinavyotumika mahali hapa. Utumie hata praise and worship team hii. Bwana, wakaimbe nyimbo za sifa zinazogusa moyo wako Jehova. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. E Bwana, kafunike kwa utukufu wako e Bwana. Mungu kaonekana wewe Jehova. Kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana na mwokozi wetu. Amen. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi leo? Baba, kama sio wewe, ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio, kama sio wewe, tunaimba jitafakari, ningekuwa wapi mimi? Tafakari, tafakari. Kama sio wewe, kama sio yeye, ningekuwa umejawa na rehema. Mwambie Yesu ni rehema zako tu. Na rehema tu. Mwambie Yesu ni huruma zako tu. Umejawa na rehema. Oh, na rehema tu. Kama sio wewe, kama sio wewe, Yesu, kama sio wewe, ningekuwa
kutukuza baba Tunakutukuza Tunakubariki Jehovah Shama Hallelujah Tunakubariki Akudu sema Tuakwabudu Amani jioni ya leo. Mungu wetu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi tena ili tuendelee na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Lakini bado tunakukumbusha kwamba siku ya Ijumaa itakuwa siku rasmi kwa ajili ya maombi. Siku zote tangu tulipoanza wiki iliyopita niliona tuwe na mafundisho kwanza yapate nafasi kwenye moyo wako. Alafu Ijumaa sasa ni siku ya maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maombi tutayambatanisha na sadaka ya kumshukuru Mungu aliyesema nasi kwa wiki zote hizi mbili. Wangapi wamebarikiwa na semina hii? Amen. Imekuhamisha toka sehemu kwenda sehemu Bwana Yesu asifiwe. Na wala usijisikie vibaya. Wakati mwingine mafundisho yalikutaiti kwenye kona kabisa. Wakati mwingine ulikuwa unashindwa hata pa kutokea. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kama mpagani kabisa. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kama hujawahi kusali. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kabisa ufai hata mbele za Mungu. Lakini ndio kazi ya mafundisho. Ya kuweke mahali, alafu ya kubananishe, ili muwekane sawa na Mungu wako, uendelee kusonga mbele. Haleluya. Ndio kazi ya mafundisho. Kazi ya mafundisho ni kutuonyesha mapungufu yetu, udhaifu wetu. Kwa sababu haya, yanawagusa wale ambao wako tayari kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Ukiona neno la Mungu linakugusa, unajisikia hatia kwa yale ambayo neno limesema na wewe, ujue kuna uhai ndani yako. Ujue nafsi yako iko hai. Ujue dhamiri yako iko hai. Ndio maana ikiguswa inasikia kwamba hapa mambo hayako vizuri, nitengeneze. Kwa hiyo ukisikia namna hiyo, jisikie furaha kwa sababu kuna uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema wale ninaowapenda ninafanyaje?
ninawakemea wale ninao wapenda. Ukisikia sauti ya Mungu ndani yako inakwambia moja mbili tatu hufanyi sawa, ujue wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana unaonywa, unatengenezwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usisahau Ijumaa, jitahidi sana uwepo, kwa sababu tutakuwa na mafundisho kidogo sana ya kukuandaa kuingia kwenye maombi. Tutakuwa na muda mrefu wa maombi na kuombea mambo mengi. Na siku hiyo tutaombea familia zetu, watoto wetu. Tumesema ikiwezekana leta na sadaka ya kuambatanisha watoto wako na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawakuwepo asubuhi? Punga mkono kama kuwepo asubuhi. Okay, asubuhi karibu ya wote ni kama hamkuwepo. Tumesema unajua wengine tuko hapa kwa sababu ya sadaka ya wazazi wetu. Wazazi wako yawezekana walikutolea sadaka bila wewe kujua. Wakati wanajenga majengo huko vijijini, wakati wanachangia vyombo huko vijijini, wakati wanatoa sadaka za mambo mbalimbali kanisani, yawezekana wazazi wako walisema, Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya watoto wangu, wasije wakaiacha ibada. Ndio maana ile nguvu ya sadaka inakulazimisha wewe, leo tuko na wewe hapa. Yawezekana hata jioni ya leo hukupanga kuja. Yaani kuanzia mchana saa tano, saa sita, saa saba umeamua kutokuja. Ulisema leo evening sitaenda. Inafika saa nane siendi. Ilipofika saa kumi sadaka waliokutolea wazazi wako imeanza kupiga kelele, utaenda. Oh, siendi, utaenda. Unageuka kushoto, utaenda. Unajaribu kuuza vitu dukani, utaenda. Unajaribu kula, utaenda. Mwisho unaona kero ya ile sauti, unafikiri imetokana na nini? Sadaka ya wazazi wako inapiga kelele madhabahuni. Umejikuta tu unaanza kujikusanya, unaanza. Ndio maana hata nguo uliovaa hukupanga, umekurupuka tu. Umejikuta tu, ngoja nivae hii mimi niende, maana sikupanga kwenda. Mwangalie jirani yako, unavyomuona alipanga huyo. Maana wengine hata sura tu unamuona huyo amekurupuka. Yaani hakupanga kuja, kashangaa kuna kitu kinamsukuma. Muda unapokaribia ndivyo anavyozidi kukosa amani. Kuna kitu kinamwambia, nenda kwenye ibada ya jioni, nenda kwenye mafundisho, nenda. Unajaribu kujibaraguza, nenda. Unafikiri ni nini? Nguvu ya sadaka ya wazazi wako waliotoa inakulazimisha uje kwenye semina. Haleluya. Wengine inawalazimisha watuni Radio Upendo. Alitaka kusikiza vitu vingi, nawaambia peleka Radio Upendo, kuna mafundisho. Ile sadaka inapiga kelele. Kwa hiyo na wewe tunataka Ijumaa uwe na sadaka kwa ajili ya watoto wako, nyinyi ambao mko na wazazi na watoto. Lakini hata kama huna watoto, tulishasema kwenye ulimwengu wa roho tayari una nini? Una watoto. Yaani hata nyinyi ambao bado hamjaolewa, tukipasua vichwa vyenu, mna watoto wanaenda shule, mna watoto wamesoma, mna watoto wana kazi, una watoto kabisa kwenye kichwa chako unao. Anza kuwatolea sadaka hao, maana tayari wapo. Na wakati mwingine ni kama unamwambia Mungu, hawa niliowatolea sadaka na wahitaji. Sasa Mungu anajua njia za hao watoto kutoka, ni wewe kupata mume, ni wewe kupata mke, ni wewe kufanya hiki. Kwa hiyo lazima ayafanye, kwa sababu umeanza kuyaandalia mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Ijumaa itakuwa ibada maalum. Usikose. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Mungu anisaidie Ijumaa niwepo? Washirikishe na wengine. Ijumaa tutafanya maombi hayo asubuhi na jioni. Maana najua nyie mmegawanyika, wapo wa jioni na wapo special kwa ajili ya asubuhi. Na wote tunagawa dozi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna tunayempunja, kila mmoja tunamwendea sawa sawa na tunamtendea haki. Nyie wa jioni mnatendewa haki, wale wa asubuhi wanatendewa haki. Kila mmoja anapata portion yake, anaipata. Amen. Nafikiri hilo limeeleweka. Kwa hiyo leo niliahidi ya kwamba tutaendelea kuchambua sifa
tutaendea kuchambua sifa za mnyenyekevu. Na usipotee kwenye somo, kumbuka tunazungumza kwamba, tunazungumza kile kipengele kinachosema, utajijuaje kwamba wewe ni original, kwamba original yako imeondoka. Na kumbuka kipengele hicho cha utajijuaje kimezalishwa na ile sentensi niliyokuambia, ziko dhambi tatu ambazo zinalitafuna kanisa. Unakumbuka Tulisema ziko dhambi tatu kubwa ambazo zinalitafuna nini? Kanisa. Tulisema dhambi ya kwanza ni dhambi ya uzinzi na washerati, vinatafuna kanisa. Tukasema unapaswa kuishinda. Ndio maana tukatoa mfano wa Yusufu, kwamba Yusufu aliishinda. Sasa ndio tukawa tunatafuta kwa nini aliishinda. Ni kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu. Tukasema hofu ya Mungu ni kipimo cha kwamba wewe una original ya Mungu ndani yako. Haleluya. Tulisema hicho ni kipimo cha kwanza. Hofu ya Mungu ikiwepo itakufanya ushinde dhambi ya uzinzi na zingine, kwa sababu hofu ya Mungu itakuongoza kwamba hapa ni pabaya, hapa usifanye, kwa sababu iko ndani. Ndio iliyomsaidia Yusufu kushinda yale majaribu. Tulisema kipimo cha pili ambacho pia kilimsaidia Yusufu kushinda, ambacho pia kitakusaidia na wewe kujipima kama kweli wewe ni original, tulisema ni roho ya unyenyekevu. Tulisema unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Tulisema kiburi hakifai, kwa sababu tulisoma ile waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka 7. Kuna mstari pale Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa neema. Tulisema kiburi vipo vya aina tatu. Tulisema kuna kiburi cha ulimbukeni. Tulisema kuna kiburi cha ukabila. Tulisema kuna kiburi cha maeneo. Wangapi wanakumbuka haya yote tuliyokuwa tumeyachambua? Kwa hiyo tulisema hicho kiburi hakifai. Kwa hiyo tukasema uwe mnyenyekevu. Sasa nikakuahidi kwamba utajuaje wewe ni mnyenyekevu? Maana unasema mchungaji, na mimi natamani niwe na moyo wa unyenyekevu. Maana kuna tofauti ya mnyenyekevu na mtu aliyezubaa. Hapa hatufundishi kuzubaa. Maana wako watu wanasema mchungaji amesema tu wanyenyekevu, kwa hiyo anatembea na kuwa amezubaa zubaa. Unamuuliza kwa nini? Tumefundishwa unyenyekevu. Ah, sijakufundisha kuzubaa. Kuzubaa ni kitu kingine. Lakini unyenyekevu ni tabia ambazo zinakuwa ndani ya mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie usiwe mtu aliyezubaa, uwe mnyenyekevu. Maana mtu anaweza kwanza, huyu mjanja mjanja sio mnyenyekevu. Unyenyekevu na kuzubaa ni vitu viwili tofauti. Maana wako watu wengine hapa anaombea, anasema mchungaji, yani amfundishe mke wangu awe mnyenyekevu. Lakini unyenyekevu nao utafasiri awe amezubaa, yani ili amuone kirahisi. Hamna ungangali huko pale pale, lakini kwa unyenyekevu. Usifikiri utamuonea kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ungangali utakuwa pale pale, ukicherewa kurudi nyumbani lazima kuhoji. Kwa sababu abiria lazima alindeni mzigo wake. Kuulizia mzigo wako sio kiherehere. Nilikuambia wakati tunaanza seminar kwamba mizigo iliyo kwenye buti ni kazi ya nani? Ya konda na dereva. Mizigo iliyo kwenye carrier ni kazi ya nani? Ya abiria. Ukishaolewa na kuoa umetoka kwenye buti, umekuwa kwenye carrier. Ni kazi ya abiria kulinda mzigo wake. Kama hutaki kuulizwa ulizwa, kucheki kila wakati anakuuliza uko wapi, unafanya nini, umetoka kuulizwa ulizwa, rudi kwenye buti. Maana yake rudi kwa baba yako na mama
kuishi na mtoto wa watu, umekubali kukaa kwenye keria, kubali maswali, toa maswali yanayoeleweka, acha majibu ya mkato mkato. Wewe tayari uko kwenye keria ya mtu. Amen. Nilisema hasa sisi wanaume ndio tunaleta shida. Mama nakupigia simu, uko wapi? Nakuja. Aliyepiga ni yeye. Unakata vocha za kwako. Kwa nini ujibu kimkato mkato? Abiria naulizia mzigo, upo kwenye keria? Toa maelezo ya kutosha. Amen. Si nilikwambia kuna watu wanaheshimu vikao kuliko mke wake. Yaani mke wako hukumwambia kama unaingia kwenye kikao. Anakupigia simu unakata tu mbiu. Anakupigia simu unakata. Unasema tuko kwenye kikao bwana, huyu ananizingua. Rafiki, kikao ni cha masaa machache. Yule utaishi naye miaka. Ukimvuruga hutaishi na hicho kikao. Hutakaa na kikao. Bora uwavunjie heshima wenye kikao, waseme huna nidhamu, lakini nyumbani kuwe salama utakapokaa masaa yote, kuliko kaheshimu kikao ulale kwenye kikao. Amen. Ndio, mwambie tu kweli mke wako, tupo kwenye kikao. Kama kasimu kake kana WhatsApp na kakwako kana WhatsApp, unapiga kidogo kapicha ka kikao, pa unamrushia, utasikia tunawaombea. We wapi? Hakuna cha maombi hapo. Amehakikisha mzigo wake kwenye keria uko sawa sawa. Hilo sikupanga, halimo kwenye silabasi zangu. Ni breaking news ya mwanaume mmoja yuko hapa, hatoi maelezo ya kutosha kwa mke wake, wakati mkeo unajua na pressure. Utamuua bila sababu kwa ujinga wako. Amen. Hii haya sio maneno yangu. Mwinji eti Paul nani Petro alisemaje? Akasema, enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Sasa kama akili hazimo. Ndio maana nilikwambia kuna makosa ambayo tunayafanya wachungaji, technically hatuendi sawa. Watu wakitaka kufunga ndoa tunawaambia mkapime nini? VVU. Ukimwi. Hicho mbona ni kipimo cha pili? Uliza cha kwanza. Muulize mwanaume, nataka kuoa? Nenda Mirembe. Wakahakiki akili kama ziko sawa. Tukupe mtoto. Mirembe watuambie huyu yuko sawa sawa. Maana wengine tumewafungisha ndoa, lakini kiukweli akili mkichwa hamuna. Tumefungisha ndoa, mtoto wa watu na sezeta. Ndio unakutana naye ndani ya miezi miwili mitatu, binti meno ya mbele hayapo. Unamuuliza yameenda wapi? Wanavyojua wanawake kutunza siri. Nilianguka na ndoo, kumbe ndoo ngumi ya mume ilishaondoa meno yote ya mbele. Tulifungisha mtoto wa watu aliyetulia na kichaa. Wachungaji, kuhariri inaruhusiwa kwenye vipengele vya liturugia vyetu. Tuhariri wanaotaka kufunga ndoa wakapima akili. Wangapi wameolewa? Punga mikono walioolewa. Unamuonaje mumeo? Tukimpeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Usitikisa kichwa kama yuko humu. Nauliza tu, kama unavyomuona mume wako, tukipeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Nasikia wamama huko wanasema atarazwa. Haleluya. Wanaume tulioa, punga mkono namna hii. Unaonaje tukipeleka Mirembe, tutarudi wote au wengine tutawaacha kule kule? Maana yawezekana wengine daktari atauliza, huyu we umeoa? Una miaka mingapi kwenye ndoa? 20. Daktari, aya, umeishije na mtoto wa watu wakati akili haziko sawa? Yaani ndipo mama taanza kutambua sasa kwamba nimeishi na kichaa miaka yote. Haleluya. Kanisa, haleluya. Piga makofi mengi na vigelegele. Turudi kwenye pointi yetu, tuje tukahama.
Kwa hiyo tulikuwa tunafundisha hapo kwamba ni lazima ziko sifa za wewe kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo iko tofauti ya mnyenyekevu na aliyezubaa. Hapa nafundisha unyenyekevu. Unyenyekevu ni tabia ambazo zinajengeka kule ndani. Hasa viko vigezo na sifa za mtu anayepaswa kuitwa mnyenyekevu. Wale ambao wamenunua baadhi ya DVD zangu, kuna vipengele viko mle ndani. Sasa wengine hamwezi, sio wote ambao tuna uwezo wa kununua hizo. Kwa hiyo inabidi tuachilie haya mafundisho kwenye moyo wako. Na wengine wako mbali, na wengine wanatufuatia kwenye mitandao. Wapate haya mafundisho. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye utaziona ndani ya mtu mnyenyekevu. Kwa sababu tumeshasema tafasiri ya mnyenyekevu, tumeshasema ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Tumesema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba pia anaishi na wanadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mnyenyekevu anaelewa bila wengine yeye si kitu. Yaani bila wengine wewe huwezi chochote. Bila wengine usingekuwa hivyo. Umekuwa hivyo kwa sababu kuna watu wengi wamehusika kukufanya uwe hivyo. Wengine mmesoma hapa. Hata shilingi moja hukutafuta wewe kulipa ada. Wengine walihenya. Wengine walikutumia za kula, wengine za kutolea kopi, wengine sijui ya kufanya nini, wengine sijui za nini. Wamekuwezesha we mpaka kavaa kofia. Alafu kasema sasa nimehitimu. Nilikomaa peke yako. Ulikomaa peke yako. Wazazi waliuza ng'ombe, waliuza viwanja, waliuza mbuzi. Akina mjomba walikutumia fedha. Zingine hatu likuna wapiga mizinga za uongo ili tujipatie pesa za chipsi, pesa za kutanulia. Unasema jamani ye, huku kuna michango, nimebaki mwenyewe. Kumbe mzinga, bwe. Mzazi anapigwa ili wewe usome. Kwa hiyo, ili ufikie kile kiwango fulani, lazima watu wengi wahusike. Wengine unafurahia ndoa yako, lakini hata kitanda mnacholalia hamkununua nyie, kamati. Ndio waliojipanga wakanunua kitanda, wakanunua magodoro, wakajichangisha, wakanunua vitu mbalimbali. Unatamba paka mafiriji walikuletea, unafungua kwa madaha, fiu, unaweka nini? Unafungua kwa madaha, ulinunua wewe. Wako watu waliokuwezesha. Amen. Hallelujah. Wengine unatamba na kagari kako hako na mwagia watu maji wakati wa mvua. Lakini kiukweli unawe ulichangisha michango mpaka watu wakaitika abe. Walikuchangia. Kuna watu wamekufanya uwe hivyo ulivyo. Amen. Kuna mtu mmoja anatabasamu hapa. Hata nguo aliyovaa alipewa na kaka yake, alipewa na dada yake. Alipewa na dada yake, alipewa na baba yake. Yani hiyo nguo aliyovaa hakununua yeye. Tunamsifia akapendeza, ni juhudi za watu. Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji watu. Unahitaji watu wakuwezeshe. Lazima wawepo marefali na viranja. Lazima wawepo wakukusimamia kwenye mambo yako. Mwangalia jirani yako, hata kama anabadilika sura, mwambie bila watu singekuwa hivyo. Kuna watu wamehusika sana kuwa hivyo. Mwingine umesuka tu nywele unapendeza, alikuwa kofundi aliyekusuka msusi. Angekosea ungetoka kichwa kama hondohondo. Leo unapendeza kwa sababu yuko mtu alikutendea haki. Mwanaume umekaa kasura kazuri, ulienda saruni, kuna mwanaume alikomaa, akapinda na mgongo, anakutengeneza tundevu twako, tunywele twako, kakushepu, paka unaonekana vizuri. Ni juhudi ya mtu. Angekunyoa vibaya, kichwa kingekuwa kama kibuyu. Leo una kichwa kizuri kwa sababu yuko mtu aliyekomaa akakuweka sawa. Bila wengine usingekuwa hivyo. Piga makofi kwa watu wanaokuwezesha. Amen. Wanafikiri bila wengine mimi ningekuwa hapa.
niko hapa kwa sababu kuna watu wametoa jasho kunifanya niwe hapa. Kuna watu wame, mimi nakumbuka hata aliyenisomesha digiri yangu ya kwanza, simjui jina, simjui nini, hata anafananiaje. Lakini milioni sita zimenisomesha kupata digiri ya kwanza. Aliyetoa simfahamu kabisa, sijawahi kuonana naye. Sasa leo nianze kulinga na kakiingereza kangu kakuunganisha na sortepu, alafu nianze kulinga linga nako eti mimi wakati kuna mtu kula ali wakati mwingine watoto wake walilala njaa ili Daniel Mgogo asome chuoni, wakati mwingine alipata tabu ili mimi nisome, elimu yangu naanzaje kulinga wakati imewezeshwa na watu? Unalinga na elimu yako wakati hata hujaigaramia. Kuna watu walikomaa. Wao walidiri na makaratasi, wao walidiri na material. Ndio wakakufanya leo na wewe unajiita ni professor, ni doctor, ni msosa. Tena bahati mbaya wengine walikusomesha, wao waliishia la saba. Wamekusomesha wewe mpaka umefika chuo kikuu, wameuza ng'ombe zao. Wewe usome, wao wamebaki. Wamejigeuza kuwa daraja, upite juu yao uvuke. Wao wamesomba na mafuriko ya kutokusoma. Amen. Ukiona jirani yako anabadilika sura, ninamshughulikia hapa. Alianza kuwa na kiburi, nataka nimunyoshe. Nimwambie kiburi chako ni ulimbukeni na ukusumbua, kwa sababu bila wengine usingekuwa hivyo. Kuna watu nalinga wakati wewe mwaka jana ulikuwa ufe. Kuna daktari mmoja alikomaa na magonjwa yako, alikomaa na wewe, akahangaika sana, alisahau na familia yake. Anakutibu, anakuwekea drip, anabadilisha hivi, anakuweka hivi, anafanyifa hivi, amehangaika na afya yako. Alafu leo unawacheka wagonjwa, unawacheka nini, unajidai wewe uko fiti, wakati afya yako ilikuwa kwenye mkono wa mtu. Angezembea kidogo ilikuwa uondoke. Amen. Si ndio mama? Si unakumbuka wale wakunga walivyohangaika na mimba yako? Mtoto sio kageuka, mtoto sio kafanyaje wewe? Walikusaidia mpaka wakati mwingine walikuzaba na makofi, ili tu katoto katoke salama. Umeshajifungwa uko vizuri. Sasa manesi wananyanyasa, ushindwe na ulegee. Wananyanyasa wakati wanakusaidia mtoto lako litoke salama. Haya sasa umezaa, wapelekee mtoto wako akawe wa kwao sasa. Katoto kametoka salama, unakarusha juu. Umesahau manesi waliohangaika usiku kucha, wanahangaika na wewe. Wakati mwingine unakosa pumzi, wanabana na pua yako ili angalau mtoto atoke. Alafu unasema, jamani manesi makatili, walikuwa wanabana mpaka pua, wananipiga, unyanyasaji hautakiwi. Yaani kweli kuna watu wana shukrani dunia hii? Ndio maana watu wanasema fadhila, mfadhili mbuzi, kwa sababu hata sipokupa chochote utakunywa supu yake. Lakini sio mwanadamu, ni mtu wa ajabu. Hatukimsaidia anatafuta kasoro. Wewe angalia watu wanavyowasema vibaya askari. Polisi. Unamwangalia mtu mpaka unasema huyu kichwani kuna akili kweli huyu? Polisi wananyanyasa, polisi. Mimi ningekuwa na amri nchi hii, ningesema polisi wote mchukue likizo ya mwezi mmoja. Pasiwepo wa kwenda benki, pasiwepo wa kwenda wapi, wote mubaki nyumbani na wake zenu mule good time. Tuone kama mtafungua maduka, tuone kama mabenki yenu atafanya kazi, tuone kama mtapita barabarani. Na kuambia inchi haitakalika, itakuwa sanda karawe, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, watachukua kila kitu. Leo wanakulinda, unauza vizuri, bila pressure, unahesabu na pesa mbele ya watu. Wakati majambazi wanasema, kusingekuwa polisi hapa, tungejisevia hizo. Unauza mpaka mwaka unaisha, alafu kwenye mitandao wa kwanza kusema polisi, ushindwe na ulege. Polisi wanafanya kazi mno. Ndio wamekufanya leo tunaabudu hapa, hatuna pressure.
watu wako huko wanakesha, na wengine wako hapa wanatulinda, hawasemi tu, lakini wanaangalia usalama wetu. Unajuaje uliyekaa karibu naye ni polisi ana radio call? Watu wakitufanyia fujo tu wanasema hey, leta hapa defender, kuna mtu analeta shida kanisani. Wako watu wako hapa wanatufanya tunahubiri kwa madaha, tunahubiri kwa raha mstarehe, watu wanakesha. Alafu mtu nawasema vibaya tu. Na ukienda kituoni, unaenda kituoni kupeleka matatizo. Aliyekwambia vituo vya polisi vinapokea matatizo tu nani? Wanapokea na baraka. Na baraka nazo wanataka. Wewe umeuza mwaka mzima, kwani usiende kuwashukuru? Kwamba jamani nimeuza mwaka mzima. Sasa nimekuja wa shida gani? Ah, leo sina shida. Nimeleta shukrani yangu. Mnapofanya kazi, mwe mnakunywa na soda, mwe mnaweka na mafuta, mwe mnakuna nini? Nimeleta shukrani yangu. Mpokee. Nazo wanapokea. Hawapokei matatizo tu. Angalia jina lako, mwambie usibadilike sura. Jeuri yako hiyo ni kazi ya polisi wewe. Oho. Ukitaka kujua umuhimu wake, gari lenu litekwe. Siku moja tukawa tunaenda mahali. Wale majasiriamali wakateka basi. Wee. Watu walitafuta namba za polisi, wanapiga kumbe za Vodacom, wanapiga kumbe Tigo Pesa, wanapiga, yani kila mtu anatafuta polisi wako wapi? Wewe unamilikije gari na vitu vya thamani huna namba za polisi? Wameziweka mpaka kwenye magari. Namba za osiosi wa wapi? Arasiosi wa wapi? Namba hizi unaziangalia tu. Subiri mambo ya kukute. Ndipo utakapo tamani urudia kwenye tangazo la kwenye basi. Utatamani uone umuhimu. Unajua mtu kama hujapata tatizo, huwezi kuona umuhimu. Tunawakumbuka TANESCO umeme ukikatika. Ndio wanabaki, hey TANESCO. Sikupanga kusema haya, ni breaking news ya mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niko kwenye ile point ya kwamba kuna watu waliokuwezesha mpaka huko hivyo, kuna watu wamehusika. Amen. Unakubaliana na mimi? Kwamba hivyo ulivyo ni watu wengi wamehusika. Kama ukubaliani ni kiburi tu. Ni kiburi tu kwa sababu hata leo tu una nguvu kwa sababu kuna mtu alikupikia chakula. Una nguvu kwa sababu kuna watu wamefanya kazi. Yaani lazima watu wahusike kukufanya uwe somebody. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayetambua na kazi na majukumu ya wengine kwake. Kwa hiyo anajua bila wengine yeye si kitu. Lakini tumesema mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba anaishi na binadamu pia walio nani? Na mapungufu. Wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo tunakamilishana. Ndio maana nilisema yuko anaweza akawepo daktari mtaalamu bingwa anafanya operation na kushona na kukagua kila kitu. Ila kiatu chake kikichanika anapeleka kwa fundi. Unamuuliza, wewe una uwezo wa kushona mpaka mtu kiatu kimekushinda? Anasema yani wanaingiza sindano hivi, mimi ndio siwezage kabisa. Na yeye ni mtaalamu wa watu, viatu vinamshinda, simu yake kiharibiki inamshinda, TV yake haribiki inamshinda, jengo lake kujenga hawezi, mpaka aitwe mkandarasi ajenge, vitu vingine ya hawezi, anadhalisha mpaka binadamu. Lakini ng'ombe wake kizaa akikwama kuzaa anamuita dokta wa mifugo. Wakati yeye ametoka kuzalisha mtu, anashindwa kuzalisha ng'ombe. Ndio ujue kila mmoja Mungu anampa nafasi fulani. Kwa sababu ukipewa vyote utalinga. Mungu anakupa kaujuzi fulani, anakunyima vingine ili wategemee wengine. Amen. Ndio maana hakuna mtu ambaye yupo kwa hasara. Kwenye familia moja walikuwa na katoto fulani kembamba. Wanakalisha we. Tunajua kuna mili haina shukrani eh. Hatukimwandikia bili ya supu na mayai na nini. Kamwili kapo tu. Paka wazazi wanasema we mtoto nenepa. Tunaonekana kama hatukulishi. Basi tumwili umegoma. Wako watoto wengine anakula tu kawaida lakini unakuta. Paka
mpaka madaktari wanasema mpunguzie mtoto lishe, mpunguzie lishe. Nili mwili tulina shukurani, akila sukuma wiki, akila siyo nini. Hasa kulikuwa na katoto ambako afya imegoma kembamba. Kwa hiyo walikuwa nakatania kila siku. Hey wewe. Hey wewe. Jamani msinza, hey wewe. Siku moja ikatokea. Wakafunga kufuli, kumbe ufunguo uko ndani. Sasa madirisha yana nondo, zina nafasi. Lakini wote wanene hawawezi kuingia pale. Na mwembamba yuko shule. Wanene wote walibaki mlangoni. Wanamsubiri mwembamba toke shule aje kuwaingiza ndani wanene. Wamekaa hapo mpaka jioni. Kanarudi tu kanacheza cheza. Wanasema we kimbia. Anashangaa, leo kuna nini mpaka wote wananisubiri kwa hamu? Kimbia. Kanafika pale nyumbani wanasema unajua tumefungia ufunguo ndani. Sasa mtu wa kuingia humo sisi wote wanene. Kakasema ayayaya. Wana kauliza nini? Anasema mmepatikana. Maana mlikuwa mnanizalau. Sasa imetokea. Akasema siingi. Wakasema tunaomba, tunakubembeleza. Ingia hapa za siingi. Maana mnanicheka. Baba akasema sasa mwanangu, na kununulia viatu, na kuna akasema nipe kwanza. Makaka zake nao wanasema chukua 1000, anasema haitoshi. Huyu anasema chukua hii haitoshi. Yaani kakalinga. Wakatoa ahadi nyingi. Ndoka kasema haya nimekubali. Ndoka kaingia hapa kwenye nondo chwa, kakaingia ndani, kachukua funguo, wakafungua. Walipofungua wakasema wewe nani akupe tena? Si nini? Kakasema subiri siku mkisahau tena. Kwa hiyo kila mmoja ana uzuri wake na baraka zake. Kila mmoja yuko pale kumwezesha mwingine. Ndio maana huyu unayesema leo hafai, msubiri kesho kutwa atakufaa. Mheshimu kwa ajili ya kesho kutwa. Yawezekana leo kweli hafai. Yawezekana leo kweli hana msaada wowote. Lakini kesho kutwa atakufaa. Amen. Hallelujah. Ndio. Huyo jirani yako unayemuona, si unamuona wa kawaida sana. Kwa taarifa yako ni bilionea mtarajiwa. Kwa taarifa yako ni bilionea mtarajiwa. Ungekuwa mimi mwenye akili timamu, ungeanza kumwangalia vizuri na kuomba namba zake na kujipendekeza ili mambo yakimnyokea akukumbuke kwenye ufalme. Maana miaka michache ijayo atamiliki makampuni makubwa, atakuwa supplier, atakuwa mtu wa maana, watu wote wataitika kwake. Naam, leo unamuona ni wa kawaida, unamdharau. Wakati mwingine hata akisema sogea huku, unasema tafuta nafasi nyingine. Wewe unamlingia bilionea. Kwa hiyo mheshimu mtu, hata kama sio kwa leo, kesho na kesho kutwa atakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayetambua bila wengine, mimi siwezi kitu. Ndio maana mnyenyekevu hana kiburi. Mnyenyekevu anajua hawezi kumfanyia fujo mtu yeyote, kwa sababu anajua kesho na kesho kutwa atamkuta. Siku moja tukawa tunasafiri tunaenda Mtwara. Siku ile hata kama atakuwa ananisikia muhusika, kwa sababu siongezei wala sipunguzi. Na sisemi uongo, sema tu ni umbea, kwa sababu hajanituma niseme. Hasa tukawa tunaenda. Yes, mbea siku zote asemagi uongo, anasema ukweli asiotumwa. Sasa tunaenda, kuna mzee mmoja alikaa kwenye siti. Hasa konda alianza kumharasi. Mzee, silenene, hey. Mzee alikuwa mpole tu, asema mwanangu, sasa. Asema hey, hii siti ya watu. Kumbe tu ndugu yake kafika hapo, anataka mpe ile siti. Ya mzee anasema mimi nilikata jana tena ofisini, sasa utasemaje ya watu? Ah, watakuwa walijichanganya. Ondoka hapa mzee. Nenda nyuma. Mzee akasema siwezi, maana mimi nilikata mbele kwa sababu najielewa, mgongo wangu hauko vizuri. Ah, mzee siti yako iko nyuma.
kamharasi mzee wa watu, fanye fujo. Mzee akainuka tu kwa upole, akaenda akakaa nyuma. Tunaenda tena mbele, sijui akaanza tena kumsumbua. Sijui kulikuwa na mkosi gani kati yake na yeye. Hakumjua mtu ni nani. Kumbe yule mzee ni mkuu wa polisi wa mkoa Mtwara. Siku ile aliamua tu asafiri na basi, alikuja si walikuwa na nini, alisafiri na ndege akaamua tu tena arudi na basi. Kwa hiyo akaamua tu aone barabarani nini kinaendelea. Wameanza naye kwenye kituo. Wanafika mbele, yule mzee yule kikonda amemsumbua sumbua. Wanafika mbele, tunaingia kwenye ule mkoa sasa. Ameingia kwenye ufalme wake. Wale waliopangwa kwenye vituo wakashangaa, gari limesimama mtaruti. Alafu anamwambia mzee, walienda kumsubiria ili wamchukue waende naye. Anakuta tu. Ndo huyu niliyemfanyia fujo. Alienda kapiga mbele magoti mbele wakati mzee anashuka pale kwenye ngazi, na kapiga mbele akasema nisamee mzee, akasema umekosea nini? Nisamee kwa yote aliyochukua, nisamee. Akaamsha tu vijana wake, chukua hii kitu weka humo. Yeye akakaa mbele kaenda. Sasa usiniambie nini kilitokea kule. Nitakusimulia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichotaka kusema, usimnyanyase mtu. Kwa sababu yule akasema, kama mimi mtu mkubwa namna hii nanyanyasika, hivi watu wengine mnawafanyiaje? Kwa hiyo usimdharau mtu, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa ni nani na atakusaidiaje. Kuna watu waliwachukia wadogo zao, kuna watu waliwachukia kaka zao, lakini leo ndio wanaokutunza, leo ndio wanaokupa mshahara, leo ndio ndio wamekupa na mtaji, leo ndio wanakufundisha biashara mpaka unaona aibu. Wakati mdogo wako anaomba ada, anaomba sakura shuleni, anaomba umsaidie, anaomba kwa hey, sisi wengine tuishara saba mne mafike soma he nini, kaka nisaidie he nini. Leo huyo mdogo wako aliyosoma kwa shida ndiye anayesomesha watoto wako. Huoni aibu? Huoni aibu? Unatamani kama angerudi shule uuze ng'ombe zote na mashamba umusomeshe kwa kazi anayoifanya. Na mimi nasema hata kama mtu alikufanyia mabaya, wewe mlipe mema katika jina la Yesu. Usimlipe mabaya, hakujua. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, ombea adui yako aishi iri manini mafanikio yako. Ingawa siku hizi vijana wamehariri ule wimbo, wanasema ombea adui yako afe salama akisha. Wanajaribu tu kujustify uovu wao. Lakini mimi nataka nikwambie, mtendee mtu mema bila kujali aliwahi kufanya nini. Kisasi mwachie Mungu. Kisasi sio cha kwako. Ni kweli alikufanyia mabaya. Ni kweli vitu alivyovifanya haviko sawa. Ni kweli vitu ambavyo alikutendea, hatukisimulia kwa watu wanasema kwa kweli alikosea. Lakini haya yote sio kazi yetu. Alifanya kwa kweli kama tuna adui. Adui alikamata fahamu zake. Wewe ni mwana wa Mungu uliyepita kwenye tanuru, ukasafishwa, ukatakaswa, umekuwa kiumbe kipya. Usilipe visasi hata kama walikutendea mabaya kiasi gani. Unasema mchungaji, sasa na huyu aliyenyang'anya mchumba wangu anapoolewa akileta kadi ni mchangie. Mchangie kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unaweza kufikiri kakunyang'anya mchumba, kumbe kakunyang'anya bondia. Kumbe kakunyang'anya Boko Haram. Kumbe kakunyang'anya Al-Shabaab. Utakuja kushangaa huyu aliyenyang'anywa unakutana naye barabarani, huyu aliyenyang'anya mchumba wako meno hayapo. Unamuuliza, "Yalienda wapi?" Anasema, "Wewe acha tu. Kwa kweli wanawake tunatembea, acha tu. Kwa kweli nini? Mnaendeleaje na nani? Wewe acha tu. Yaani hata hivi sipo, hatuko naye. Uko wapi?" "Niko nyumbani." "Kwani
niliondoka utaishije na mnyama kama yule. Mnasema mpeleke bucha. Si ulisema huyu ndio atakuwa wa kwako? Si uliamua kunyang'anya? Wakati mwingine usilalamike, usinungunike unapoachwa. Wakati mwingine unaachwa na matatizo. Wakati mwingine unaachwa na kero. Wakati mwingine unaachwa mtu ambaye alitakiwa akupe akupeleke jehanamu. Akili zetu finyu. Unafikiri tu tulikuwa kwa kweli kwa kweli. Mungu uliyekuwa unamuomba usiku na mchana amejibu maombi yako. Si ulikuwa unamwambia Mungu mapenzi yako yatimie. Sasa mapenzi ya Mungu ndio hayo. Amekupima kiroho chako, maisha yako, mambo yako ya kiroho. Akasema hii sio size yake. Huyu sio wa kufanana naye. Nitamtengenezea wa kwake. Wa kufanana naye. Hasa wewe unabaki tu nimeumizwa, nimeumizwa, umeumizwa kutolewa gerezani. Tatizo wanadamu hatuoni mbele, tunaona karibu. Hatuoni mbele, lakini Mungu wetu anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Anajua tutakapopitia, anaelewa kila hatua zetu. Na kama Mungu anakupenda, atakutendea mambo ya ajabu. Wewe utafikiri umekosa, kumbe umekoswa. Umekoswa koswa. Jamaa mmoja waliahidiana na rafiki yake. Kwamba rafiki yangu utanipitia, sawa. Na gari yako, sawa. Utanikuta mahali fulani, sawa. Rafiki yake kwenye kituo ambacho ilikuwa apite kituo fulani ndo akamkuta rafiki yake mbele. Kwenye kituo hiki cha mwanzo kakuta abiria. Na wamemwambia watamlipa pesa ndefu. Akahesabu akaona mafuta yote ya safari yako hapa. Akasema yule atanisamee. Kajaza abiria wote jaza. Kufika mahali yupo yule jamaa anasimamisha, "Hey!" Jamaa akajiona kama hajamuona. Vivu. Jamaa alinungunika sana sana. Akasema Mungu, yani ananinyanyasa rafiki yangu, sina nini na nini. Ikaja gari nyingine akapanda. Kufika mbele. Ndio nitaka kusema hayo hayo. Ndio nitaka kusema hayo hayo unayofikiri, ndio hivyo hivyo ilivyotokea. Alipofika mbele, ndio alikuta hayo. Ndio. Badala ya kuchukia sasa ndo akagundua, "Hey, kumbe Mungu alimwamuru ajaze watu apite ili aniache salama, maana na mimi ningekuwa miongoni mwa." Haya haya. Kwa wakati mwingine usinungunike na wala usilipe mabaya. Kisasi ni juu ya nani? Ya Mungu. Wewe watende mema hata wanaokuazia mabaya. Walipe mema. Hao unaosikia wifi yako alikuwa anakusema sana. Anasema wewe mpeleke wax. Peleke vitenge. Muulize mtoto wako ada imebaki shilingi ngapi, mlipie. Uliza mema na Mungu ataendelea kukufanya kisima. Mungu ataendelea kukufanya mti wenye kivuli. Mungu atakupigania. Uwepo wako utakuwa pamoja nao. Ninajua kuyatenda haya. Lazima original ya Mungu iwepo ndani yako. Original ya Mungu isipokuwepo, kama maibiwa, utakuwa mtu wa visasi. Wacha wewe kuona wamama ambao walikuwa waaminifu kabisa. Mwaminifu hatoki nje. Tangu aolewe na mume wake, yuko gerezani. Amejifunga na mume wake. Siku anasikia mume wake ni kama anaanza kusema sasa kama na ye ameanza ku anafikiri mimi ndio siwezi. Anafikiri mimi ndio si. Na mimi nini? Kwa hiyo mwisho anaanza na yeye eti anamkomoa kulipa kisasi. Kisasi gani cha ujinga namna hiyo? Yaani unamkosa Mungu, unaingia kwenye dhambi eti kisu unamkomoa mumeo. Utajiharibia. Utajiharibia bila sababu. Usifanye vitu kwa kisasi. Maana wako wengine nasema, mimi mchumba wangu ameniacha. Sasa na mimi nimuulize. Maana nimemuona na binti mwingine. Na mimi sasa unaliokota tu ulimwanaume from nowhere. Ili tu ukapite mbele yake.
na li mwanaume linasema siwezi kukusaidia kulipa kisasi hivi hivi, lazima ndo unajikuta lazima, alafu mwisho unakuja kupata kitoto ambacho kina baba ambaye hukumpenda, ila uliamua tu ili ulipe kisasi kwa yule. Visasi vya kijinga vitoe kwenye kichwa chako katika jina la Yesu. Jiheshimu, wewe ni mwana wa Mungu. Hatuishi kwa kupambana na watu, tunaishi kwa kupambana na shetani. Huyo ndiye adui yetu. Unabadilika sura nini? Umeanza kulipa visasi kwa watu nini? Maana walipa visasi, haya naongea hapa, yameanza kuwabadilisha sura kabisa. Sasa mchungaji ameambiwa nini? Rafiki, hatuongei sisi vitu hapa hivi hivi. Ukiona neno linanitoka hapa lina mtu, ndio maana nilikwambia usihalili mahubiri yangu, mafundisho yangu, kwamba hapale nafikia alikosea, alitaka kusema. Sijakosea. Liache lipite lilivyo. Liache lina mwenyewe. Ukilihariri litapoteza direction. Linatakiwa liende kavu kavu namna hiyo. Ndio size ya mlengwa aliyeko hapa. Siku moja nilikuwa nahubiri, unajua mimi nimeanza kuhubiri kwa mdogo mdogo hivi. Sikuwa na mwili hivi, nilikuwa kembamba. Wale ambao wananifahamu miaka hiyo, rafiki yangu ambaye anapiga piga gitaa hapa, wakati huo wako na kwaya uinjilisti, sio ameenda wapi. Ndio ubaya, ukishajulikana ukitoroka unajulikana leo umetoroka. Mumwambie kwamba mhubiri alikuwa anakutafuta. Ah! Oh, kumbe upo. Amen. Wanafahamu. Mimi sikuwa na mwili huu. Niko mwembamba mrefu. Paka sehemu zingine niko naenda kuhubiriwa na kataliwa. Wanasema mkutano ni mkubwa. Mmeleta huyu. Tena wanaongea mbele yangu kabisa. Wanasema jamani, mkutano tumesema ni wa wilaya. Atakuja kufungua mkuu wa wilaya. Ni wa makanisa mbalimbali. Sasa mupe huyu. Wanatuma na watu kawaambia wale wa hoteli kwamba chumba wauze kwa sababu mhubiri hajafika, kwa sababu huyu ndo tupeleke kule. Huyu tutamtafutia kwa watu tu atakaa. Na mimi niko hapa. Siku moja wamenikataa kabisa. Wakamwambia mchungaji anayetaka kufungua, hubiri maliza, usifungue, hubiri maliza, maana huyu hawezi. Labda tukamjaribishe kwenye semina kesho asubuhi. Na vinginevyo tutafute mhubiri wa nafasi hii. Huu mkutano ni mkubwa. Tukaenda uwanjani. Hata nafasi nikakosa kwenye gari, wakanipa kanafasi ka mwisho kwenye ile Land Rover ya Mkonge, kuna tusiti tule twa kukunjua mwishoni kule. Ndio nikakaa huko tukabanana na wengine. Wote wako mbele. Nimevaa tu shati la kawaida maana nimeambiwa hutahubiri, viwango havija. Nafika kiwanjani. Tunafika pale wakamwandaa mchungaji. Si unajua wachungaji na maandalizi yetu ya theologia. Kichwa, conclusion, migawanyo. Anafikiri mikutano ya nje ina kichwa, conclusion, migawanyo. Injili ya uwanjani ni breaking news. Haina vichwa wala mgawanyo. Akafika pale, ameandika mahubiri kwenye vikaratasi vyake. Akavisoma vikaisha ndani ya dakika 5. Na mkutano bado unamsubiri. Mwisho akaangalia kwa kwenda hana. Kajaribu kupiga haleluya nyingi, watu wakachoka. Maana usifikiri kila haleluya, zingine haleluya nyingi ni za kutafuta, unakusanya kusanya material. Haleluya! Piga makofi. Geuka kushoto. Kumbe vya kusema vimekosekana. Ndio Bwana asifiwe sana kwa nyingi, unasema maneno mawili, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe huyo anasifiwa kila siku, tupe neno. Na mimi nipige ya kwangu. Haleluya. Sasa akakosa vya kusema. Akaona sasa mimi nitaenda wapi? Akasema jamani, mimi kiukweli sio mhubiri, mhubiri yupo kutoka Mbeya, kijana njoo kwenye kazi yako. Na kipindi hicho nilikuwa mbamba kama mtoto wangu pale, hebu simama. Simama bwana, Mungu amekuinua ukiwa mdogo, ukiwa na kamwili hako. Haleluya. Zamani watu walifikiri huduma iko kwenye vitambi, vipara.
Siku hizi huduma haiangalii maumbo. Ndio maana Mungu ameinua watoto kama hawa, wanamtumikia Mungu, wanamnyanyasa shetani. Mungu haangalii maumbo ya watu. Ndio maana bwana mdogo akisimama hapa, hatumwangalii yeye, tunamwangalia Mungu ndani yake. Tunamwangalia Mungu anayemtumikia. Tunamwangalia Mungu aliyemuinua. Nikasimama. Uliwahi kuhubiri kwa hasira? Nilihubiri kwa hasira siku ile. Wala nisiseme uongo, sio hasira za Roho Mtakatifu, za kwangu. Nilihubiri kwa hasira za kwangu. Nilihubiri siku ile, sijawahi kuhubiri tena. Mkutano ulilipuka, haijawahi kutokea. Wote waliokaa kwenye viti walibaki tu hivi. Natoa mwaliko, robo tatu ya mkutano wako mbele kwa machozi na majonzi. Nageuka nyuma, nakuta kwenye jukwaa hakuna aliyebaki. Ni MC tu. Wajumbe wote wamepoteana. Wote wamekimbia jukwaa, wanajiuliza akimaliza hapa, tutaangaliaje sura yake tulivyomdharau? Tutamwangaliaje kwa maneno tuliyosema? Wakasema no. Wakamwambia dereva yule ambaye alitubeba nikiwa nyuma siti ya mwisho, gari hili litakuwa special kwa mhubiri. Asipande mtu humu yeye. Kumbe ameenda kurudisha na chumba kwamba mhubiri ameshafika tayari. Kile chumba tulisema muuze, msiuze, amefika. Sikuonana nao paka namaliza mkutano. Wanapeleka hotelini, wanarudisha kwenye mkutano. Wanapeleka hotelini, wanarudisha kwenye. Hata bahasha yangu ya asante kwa kazi walimpa mwenyeji wangu aliyenitafuta, kwamba ukampe njiani huko. Hatutaki hata kumuona. Mwambie jirani yako, usidharau mtu wewe, usidharau mtu wewe. Usidharau mtu. Haleluya! Acha dharau. Mungu anajitukuza kupitia kwa mtu bila kujua. Sasa siku moja na upili na kamwili kangu kama kabwana mdogo pale. Nimemaliza. Unajua mikutano ya zamani ilikuwa haina wahudumu. Leo si mpo wahudumu, tunaombea watu mnakaa, mnatulinda linda wahubiri, mna mabodyguard siku hizi. Paka wengine anasimama mimbali na mabodyguard na miwani. Mikwara ya wainjilisti na wahubiri na mitume na manabii, miwani meusi. Wanamlinda mhubiri. Yaani hata ukitaka kusogea Pepsi. Duniani ajira ni nyingi, ni wewe tu hujataka. Hey, unaweza tu unyanyua vyuma, bouncer, miwani, unalinda mhubiri, unakula posho. Duniani bwana, kazi ziko nyingi kweli, tena kama hapa Dar es Salaam. Yaani zingine unaweza kumsifia mtu tu anakupa hela. Papa, mtu ya watu. Unapewa hela tu. Haleluya! Sasa zamani, wakati tunahubiri miaka hiyo ya 90, miaka hiyo, hakuna wahudumu wala nini mkihubiri, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunaenda kuhubiri, mhubiri wa leo ndio mpishi wa kesho. Mpishi wa kesho ndio mhubiri wa kesho kutwa. Yaani wote ni wapishi, wote ni wahubiri, wote ni wahudumu, wote ni. Kwa ukimaliza kuhubiri, cheo chako kimeisha, unatakiwa kwenda jikoni kupika, mwingine atahubiri kesho. Kwa hiyo ukihubiri hakuna mtu anakujali. Sasa nimehubiri na shuka tu jukwani. Bouncer mmoja kaja kanikunja. Kunja kabisa, akasema dogo. Yaani umeona kuniambia mambo yangu huku sirini mpaka uje useme mbele ya watu? Mimi na nini blaza? Hapana blaza. Akasema sema. Kwa nini? Kwa nini unasema hivi? Nimetoa macho. Wapendwa wote wametawanyika, hawapo, niko peke yangu. Na ninginia. Akasema kwa nini unasema wako watu wanapiga wake zao? Unaelewa nilichofanya nimpige yule mke wangu? Eh? Unasema wanaopiga wake zao hawana akili. Sina akili mimi. Sina akili mimi. Nikamuuliza mzee na kaka, unanifahamu? Akasema ni marango ya kwanza. Ndio maana nataka nikushikisha adabu. Nikajitetea we, nikajitetea. Nitakwambia kesho tusimame.
Tusimame. Eh? Tuendelee. Mshike mkono jirani yako. Haleluya. Unampenda jirani yako? Unaamini kwamba bila mtu mwingine wewe huwezi kufanikiwa? Muombee jirani yako afanikiwe sana, kwa sababu atakufanikisha na wewe. Ombea jirani yako kwa mzigo kwa dakika moja hii. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sante kwa sababu umesema nasi kama watoto wako. Sante kwa sababu umesema nasi Mungu wetu ishie milele. Baba, tunaamini moyo wa unyenyekevu Baba ambao tunataka kuchambua. Sante kwa sababu uko pamoja nasi Mungu. Nafahamu bila wengine sisi hatuwezi. Wengi wamewezesha maisha yetu. Tupe moyo wa unyenyekevu utakaotambua juhudi za wengine juu yetu, mambo mema ya wengine juu yetu. E Bwana, tupe moyo wa unyenyekevu, tupe moyo wa mafanikio. Wabariki watu wanaosikiliza, waliosikia mafundisho haya. Wengine wako nyumbani, wamefungulia redio zao. Umesema nao Bwana kwa lugha nyepesi, kwa lugha rahisi, kwa lugha ambayo Yesu ameeleweka. Sante kusema nao. Sante kwa mnaenda kuponya maisha yao. Ponya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Roho ya unyenyekevu ikawe ndani yetu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya sadaka za watoto wako. Tumesha sema sadaka zetu tunaziambatanisha na madhabahu. Tunatoa sadaka kwa ajili ya watoto wetu pia. Tunatoa sadaka kwa ajili ya biashara zetu. Tunatoa sadaka kwa ajili ya uzima tulionao. Tunatoa sadaka kukushukuru Mungu kututunza. Tunatoa sadaka kwako Mungu kama Baba yetu. Sisi tu kazi ya mikono yako. Tunapotoa sadaka ni ishara ya kwamba tunatambua ya kwamba baraka zinatoka kwako. Ndio maana Mungu tunarudisha pia katika vingi ulivyotupa. Tunatoa vichache kama kuonyesha heshima ya baraka ulizotupa watoto wako. Katubariki Mungu wetu, tubariki watoto wako, bariki sadaka zao, kazi kubali katika jina la Yesu, kazi takabali sadaka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Tupokee baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Pokeeni baraka ni nyote mnayemtegemea na kumwamini. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akungazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi mengi kwa Yesu. Na Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Mwenende katika amani ya Bwana. Praise team, karibuni mkatoe nyimbo mzuri mzuri wa kuhamasisha zaidi mahubiri yetu. Yes, Jesus. Hallelujah. Kuna DVD hapo ziko hapo mlangoni, mtazipitia kununua shilingi 5500 kila moja. Amani moyoni mwangu kwa Yesu mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu, kwa Yesu mwokozi wangu. Sina shaka, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu Oh,
Amani moyoni mungu wa Yesu mwokozi wangu sina shaka kamwe kwa sababu yeye Yo aliponichia akae moyoni mwangu sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu sina amani Mwa Yesu mwokozi wangu Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu Amani moyoni Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu